Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema usipoteze vitu hivi vitatu, utaharibu mahusiano yako. Usipoteze vitu hivi vitatu, utaharibu mahusiano yako. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Tuanze tafakari yetu kwa kusoma kile kitabu cha Yohana 8 mstari wa 32. Biblia inasema, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Vitu vitatu unavyotakiwa uvijue, ambavyo ndio msingi wa mahusiano, na ukipoteza mahusiano yanakuwa katika sintofahamu. Mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo tusipojua kweli za mahusiano yatakuwa na sintofahamu. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulijue, bila mawasiliano hakuna mahusiano. Kwa hiyo msingi wa kwanza wa mahusiano yoyote ni mawasiliano. Mawasiliano ni uti wa mgongo wa mahusiano yoyote. Bila kuelewana, bila kueleza hisia au kushirikishana mawazo, basi mahusiano huwa dhaifu na hatimaye kuvunjika. Kukosekana kwa mawasiliano kunaweza kusababishwa na vitu hivi vitatu. Cha kwanza, kutoaminiana. Cha pili, kutoelewana au kutokusomana. Cha tatu ni hisia kupuuzwa au kutokuthaminiwa. Vitu hivyo vitatu vikitokea, basi mawasiliano yanavunjika. Kwa hiyo siku zote kwenye maisha yako, ukishajua kuwa na mawasiliano ni msingi wa mahusiano, utakuwa makini sana kwenye kutunza mawasiliano. Na siku zote adui akitaka kuharibu mahusiano, anakwenda kwenye mihimili mitatu. Kwa hiyo anapiga kwenye mahusiano. Akipiga kwenye mahusiano, akifanikiwa kwenye mawasiliano, akishapiga kwenye mawasiliano, mahusiano yanavunjika au yanakuwa na sintofahamu nyingi. Kwa hiyo chunga sana ili eneo la mawasiliano. Tuangalie eneo la pili ambalo unatakiwa usipoteze, usije karibu mahusiano. Bila heshima hakuna upendo katika mahusiano. Hii ni nguzo ya pili. Nguzo ya pili ya mahusiano ni heshima. Na adui atakuwa anafuatilia hapo. Akifanikiwa mahusiano yakakosa heshima, maanake upendo haupo kwenye mahusiano. Na upendo ukisha kosekana kwenye mahusiano, hakuna tena mahusiano. Kwa hiyo bila heshima hakuna mahusiano. Heshima ni msingi wa upendo wa kweli. Heshima ni msingi wa upendo wa kweli. Bila heshima, mmoja umwona mwenzake kama duni au asiye na thamani. Bila heshima, hisia za upendo huanza kufifia, kwa sababu mtu hajisikii kuthaminiwa. Upendo wa kweli
hauwezi kuwepo mahali ambapo mtu haheshimiwi au mipaka haiheshimiwi, hisia za mtu haziheshimiwi au utu haupewi heshima. Kama unampenda mtu lakini humpi heshima, basi unampenda kwa maneno na si kwa vitendo. Na kama upo katika mahusiano yasiyo na heshima, unapaswa kujiuliza, ni kwa nini unaendelea kuvumilia katika mahusiano yasiyo na thamani? Kwa lugha nyingine, haraka sana tafuta maboresho, tafuta kutengeneza. Vinginevyo kutatokea kitu kingine kigumu ambacho kinaweza kuleta kilio. Kwa hiyo ukishaona muhimili huu wa heshima umetikiswa, fanya haraka kutengeneza. Maana bila heshima hakuna upendo katika mahusiano. Na kama hakuna upendo, maana kuna kitu kingine kigumu kitakuwepo kwenye hayo mahusiano. Kwa hiyo haraka sana fanya matengenezo ili upendo uwepo. Na ili upendo uwepo, heshima iwepo. Hilo ni jambo la pili, litakusaidia sana katika mahusiano yoyote. Uhusiano wako na Mungu, uhusiano wako na rafiki, au uhusiano wako katika ndoa au katika familia. Ukishaona hakuna kupendana, ujue hakuna kuheshimiana. Tatizo kubwa mno. Kwa hiyo hii msingi wa pili utunze, utakusaidia katika mahusiano yoyote. Jambo la tatu, bila uaminifu hakuna mahusiano. Kama hakuna uaminifu, hakuna mahusiano. Msingi wa mahusiano ni uaminifu. Uaminifu ni kama udongo wenye rutuba ambapo upendo, heshima na amani huota. Yaani pakiwepo na uaminifu, upendo unakuwepo, heshima inakuwepo na amani inakuwepo. Ukivuruga uaminifu, ni sawa na kung'oa mizizi ya mmea ambao unaitwa uaminifu. Usitarajie ukatoa matunda. Usitarajie. Uaminifu unapovunjika, kawaida huacha vidonda. Vidonda vya hisia. Na vidonda hivyo mara nyingi huchukua muda mrefu kupona. Na hasa kama vidonda hivyo vimetokana na udanganyifu unaojirudia au udanganyifu ambao umekuwa ukifichwa. Usipoaminika, huwezi kupendwa kwa dhati. Na kama huwezi kuamini, huwezi kuwa na amani. Mahusiano yanayostawi ni yale yaliyojengwa juu ya ukweli, uwazi na uaminifu wa kweli. Kwa hiyo kwenye maisha yako, ukigundua huu msingi au hii nguzo ya uaminifu imetikiswa, haraka sana fanya matengenezo. Kwa sababu unapovunjika uaminifu, basi upendo, heshima na amani hutoweka. Mungu akusaidie kuhakikisha vitu hivi vitatu ambao ndio nguzo ya uaminifu vinakuwepo kwenye maisha yako. Mtaifahamu kweli, nayo kweli itaweka huru.
Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.